Tunataka tuelewe step by step how to create wealth through dairy and beef farming. Nataka tuanze kwa kujua kwamba ukiwa na ng'ombe moja uko na factory moja. Ukiwa na ng'ombe wawili uko na factory ngapi? Mbili. Hebu tuanze kusema hivi. Ng'ombe ni factory ya kutengeneza nini? Tuachane na ile tabia ya kuangalia ng'ombe kama factory ya kutupea tu maziwa. Ng'ombe ni factory ya kutengeneza maziwa. Ng'ombe ni factory ya kutengeneza ndama. Ng'ombe ni factory ya kutengeneza growth. Ng'ombe ni factory ya kutengeneza nyama, na ng'ombe ni factory ya kutengeneza mbolea. Maziwa yanafaa kukutajirisha. Ndama inafaa kukutajirisha. Growth inafaa kukutajirisha. Meat inafaa kukutajirisha. Mbolea inafaa kukutajirisha. Ndama, mkulima anafaa kujua kwamba ng'ombe wako akizaa Januari tarehe 1, mwezi wa pili ambao ni Februari tarehe 15 hadi tarehe tuseme 26 hapo 27, huyo ng'ombe anafaa kuwa ameshika mimba tena. Ndio sababu unasikia unaambiwa kwamba ukitaka kujenga mali kutokana na ufugaji, ng'ombe wako anafaa kuzaa kila mwaka. Akizaa Januari tarehe 1, kabla ya mwisho wa mwaka huo anafaa kuwa ako na mimba, ndio tena azae chini ya miaka ingine ngapi? Ya mwaka mwingine, so that you get milk miezi 10 kila mwaka. Unakamua ng'ombe wako miezi 10 kila mwaka. Ukisha kamua ng'ombe wako miezi 10 kila mwaka, unafaa kupata ndama kila mwaka. Na unafaa, ukiwa wewe unatengeneza mali kutokana na ukulima ufugaji, yule ndama aliyezaliwa tarehe 1 Januari, kabla ya mwisho wa mwezi wa 11 anafaa kuwa ameshika mimba. Yes, anafaa kushika mimba within the same year that they were born. And I will take you through that. And I will show you exactly how.